Mambo vipi? Karibu Swahili Photoshop tutorial. Na leo tutajifunza jinsi ya kubadili maandishi kwenda kwenye 3D. Utafungua Photoshop yako. Baada ya kufungua utachagua hapa text. Ukisha kuchagua utachagua mwandiko wote unaotaka. Mimi nitatumia Tahoma. Na nitatumia font 150 kama ilivyo. Nitatumia hivyo hivyo ikiwa sharp. Kuja hapa utaandika jina la kitu unachokitaka. Mfano mimi naandika UN. Ukisha kuandika hapo utachagua move to, nishushe kidogo. Baada ya kuchagua nitarudi kwenye layers, nita double click, nitaweka kwenye 3D. Hapa italodi na kubadilika na kuwa 3D kama hivyo. Mpaka hapa unakuwa umeshabadilisha neno lako kwenda kwenye 3D kama unavyoona. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau ku like, share na subscribe. Karibuni tena. Ciao.